from Kisumu International Airport, na hapa tuko na Felix. Felix, habari? Mbaya sana. Habari ni mbaya. Ni mbaya zaidi kwanza. Zakao ameshuka. Pole. Zakao ameshuka. Wacha watuambie. You people, Zakao ameshuka ama bado? So Felix, yes. Tungependa utu update mili itafika saa ngapi, na pengine kama wametoka Nairobi utu update vile pia program ya kesho itaenda na ya leo. So we are here, this is Kisumu International Airport. We are here to receive the body of Fred Omondi. And as you can see, we have so many people who have already arrived. Kwa kina MCJS washafika, kina Jalas walishafika. Nani mwingine? So many people up from the committee. Ah, niaje bro. Who is this guy? Between my interviews passing around. What else? A lot of people are here already. Magari ziko hapa, hata has unaona ishafika iko pale. So we are just waiting for them. We had two flights zilikuwa zinakuja. Nyingine ishafika yenye imebeboa sani akina Jesse and the rest. What else? Wengine wanakuja na gari, wengine wamekuja na magari zao. For me, I've been here for the past 1 week. Nimekuwa huko kwa ground, tumeenda Sega, narudi Kisumu, naenda Sega hapa na pale. Tuna make sure vitu zina run na ziko sawa. And what else? Ni nini sijajibu? From hapa mwili kifika, inatoka yes. Direct to nyumbani ama kuna mahali tutapitia? Yes, exactly. Hakuna mahali tutapitia. Because if you see the airport maliko, Kisumu International Airport, Kisumu town iko juu, airport iko katikati, then this is the highway that leads to hii highway inaenda Busia, inaenda Yala, inaenda Siaya, Ugenya, Ugunja, hizo zote Maseno, where else? Zote ni njia. So hakuna vile tunaweza rudi town because there's nothing that you're going to do in town. Tunaenda direct mpaka home. Tunaenda Sega. Sega is in Ugenya. Ugenya is in Siaya County. Ukifika hapo Sega, kuna shule inaitwa nasahau jina hii shule kidogo, so that niwapatie direction watu wenye wanakuja. Kidogo tu general. Ugambe. So actually it's a very straight road. Ukitoka tu airport ni straight, hakuna kona yote unapiga. Unaenda tu straight, unapita Maseno, unapita Aweni na njia ya Bondo, wewe unaenda tu straight. Once umefika Ugenya, unaenda mbele kidogo unafika Sega. Once umefika Sega, unaenda tu mbele kidogo, less than 1 kilometer. On the right tuna shule inaitwa Ugambe Primary. Ugambe Primary is on the right. Then on the left utaona tu barabara fulani yenye MCA ama ni MP ameamua kuunda. MP aliunda poa, so the road is good right now. Watu wenye wanakuja na magari, it will be a nice experience. Haina maram, nini portal, bump, nini, haina hizo, ikonywe. Hata kama ni ya tarmac. Ni ya vumbi actually, si tarmac. Ni ya vumbi, but it's a good road. So once you reach Ugambe Primary, which is on the right, on the left, we have the road that leads directly into the homestead. Yani ukiingia tu uko utaanza tu kuona matenta. Ni karibu tu, hata ukishukishwa hapo wenye wana magari. Ukiturn to left from Ugambe Primary this side, then when you turn on the left, utapata homestead. Utaiona tu, unatembea tu then utaiona. Okay. Yes, any more questions? Thank you. Asante. Yeah.